Kidogo kwani watu wako wanataka kwenda wapi? Funga hapo. Rudi ukae. Rudi ukae. Mvua simsonge hapa namna hii. Mnaogopa mvua na amwezi melt. Kwa sababu ya mvua natumia dakika kidogo sana toa bwago le. Ambiapo juu wote huyo ene kulio. Mko sawa? Eh. Watu wa Eldoret mko sawa? Eh. Hebu nione wenye wanasema wako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya mvua mimi nataka nichukue muda mfupi sana. Mimi leo niko na maneno machache ya dakika 2 ama dakika 5. Kwanza najua kuna viongozi wengi walikuwa wanakuja lakini wengi wamechelewa kwa sababu ya hii mvua ikimwagika hatutaweza kufanya hiyo mkutano. Mimi nataka niseme ya kwanza nimekuja hapa kwa sababu nyinyi mnajua ya kwamba tumekuwa tukikuja kwa hii station yetu ya Silverline kila wakati. Kama ni kuomba kura huwa tunasimama hapa, si ndio? Na ya mwisho tukiomba kura ya Jubilee tulisimama hapa na Uhuru Kenyatta na William Ruto. Ni kweli ama ni uongo? Na ndio mimi jana niliona ni kama nyinyi watu wa Eldoret mlikasirika kidogo. Nataka mnisikize kwa umakini. Kitu ya kwanza penye nataka niwaeleze, tulikubaliana ya kwamba liwe liwalo, iende chini iende juu, kule Nairobi itamuke kiasi gani, wale watu wa kupanga vitendo mabaya wapange kiasi gani, tulisikisana ya kwamba hapa Eldoret wa Singishu, bonde la ufa na Kenya mzima hatutawahi mwaga damu ama kugombana kwa sababu ya ujinga ya watu wawili. Tulikubaliana hivyo. Na ndio mimi nataka niwaambie na msikie. Kuanzia 2012 wakati tulitoa kwa ile shida ya 207 208 na mimi naona watu wengi wanajaribu kutukumbusha.
tukaelewana, tukakaa chini, watu wa bonde la Ufai na Wakenya wote. Na mnakumbuka ya kwamba safari ya kwanza ili tuunde Jubilee, na before tuunde Jubilee, ilikuwa ni kwa sababu William Ruto na Uhuru Kenyatta walikuwa wamepelekwa kule Hague. Si ni ukweli? Na tukasikisana tukasema ya kwamba hata kama wamepelekwa Hague, tutaunganisha Wakenya wote. Mimi nataka niwakumbushe watu wa Eldoret na watu wa Bonde la Ufa ya kwamba hii siasa hata ikichamuka namna gani, hii siasa hata ifanyike nini, mjue ya kwamba sisi wote ni Wakenya. Mtu yeyote ako Eldoret, mtu yeyote ako Bonde la Ufa, mtu yeyote mwenye ako Kenya hii, hako na haki ya kuishi pembe zote za Kenya. Hiyo mambo yote mnaona ikifanyika kule Nairobi. Mimi niliuliza swali rahisi. Na hayo maneno inafanyika, haifanyiki kwa sababu ya jamii, inafanyika kwa sababu ya watu wachache. Unajua mara mingi nikuambia, ni vizuri kiongozi yoyote akae na watu wako na akili kidogo, wanaweza msaidia. Unajua watu wananiulizanga ati kwa nini mimi ninasemanga Matiangi ni kichwa kubwa na tumbo kubwa na akili kidogo. Mimi sio wazimu. Matiangi yako na kichwa kubwa, tumbo kubwa na akili kidogo. Tunaelewana? Na ndio mimi nataka niwaombe, hata nini ifanyike. Mliona jana walitoa security ya William Ruto. Kutoa security ya William Ruto haimaanishi ati maneno yote itakwama. Hapana. Sisi wengine tunategemea Mwenyezi Mungu. Mimi security wangu walichukuliwa kitambo. Security ya watu wengi ya kina Kimani walichukuliwa kitambo. Security ya Susan Kihiga walichukuliwa. Lakini sisi tuko na Mungu na anatuchunga. So mimi nataka niwaulize na niambia wao, wale wanajaribu kufanya matendo yenye wanafanya, mfanye chochote mnataka kufanya, lakini msijaribu kugusa kitu naitwa roho ya William Samoei Ruto. Hiyo ndio kitu ya muhimu. Hii mambo ingine yote ni sarakazi. Na ingine ya mwisho, mjipange kwenda nyumbani. Tunaelewana? So watu wa Eldoret tumekubaliana tutakaa na amani. Tumekubaliana hata nini kifanyika hakuna kitu tutafanya. Kwa sababu hao watu msiingie kwa mtego yao. Ile mtego hao watu wanatafuta, wanataka tukasirike ili tupigane. Tutapigana na nani? Mimi nimesema hivi. Kama Matiangi unajisikia sana, pea bibi yako mawe, pea watoto wako tear gas, waende wapigane kwa barabara. Lakini sisi wa Kenya wengine, especially Eldoret na Bonde la Ufa, kwa sababu mmesikusoea, hatutawahi fanya kitu inaitwa fujo tena. Tunakubaliana? So mimi naomba wakaaji wote wa Eldoret, mwenye anachoma vitu pale, mwenye anauza njugu, mwenye anauza samaki, mwenye anauza maziwa, mwenye anafanya biashara yake yote ile, aendelee na biashara yake kama kawaida. Na msikubali kuingia kwa hiyo mtego. Na sisi tumewaambia kama viongozi, hatujashindwa. Sikuna tutashindwa, tutawaambia. Lakini kwa sasa tunataka tuwaambie, sisi iwe liwalo, tutasimama imara. Watafanyia wile mkenye watafanya, lakini siku ya mwisho yao imekaribia. Lakini kitu ya muhimu, musijaribu kugusa roho ya huyo mtu. Musijaribu. Unajua hao watu wanatusumbua Kenya hii. Mimi nataka niulize Uhuru Kenyatta. Inamaanisha wewe ulikuwa kesho, inamaanisha kesho Uhuru Kenyatta akienda nyumbani tutamnyang'anya maskari? Tutamnyang'anya maskari? Ndio. Amon. Unatafuta umbrella bana. Mimi nataka msikie. Uhuru Kenyatta kesho akikuwa msaafu rais, hatuwezi kumnyang'anya maaskari. Lakini naona ile tabia ako naye ni tabia ya zamani ya 1960s. Naibu wako mwenye alikusaidia ukakuwa rais, inafika mahali hata unamwambia resign. Mimi nataka nikuambie ndugu yangu Uhuru Kenyatta, William Ruto aresign, sio wewe ulimwandika kazi.